Mchezo ulikuwa mzuri na Singida Black Stars wamethibitisha kwamba walistahili kuongoza ligi kabla hawajakutana na Young Africans. Lakini mimi ukiniuliza kitaalam sana leo, Singida wamenidisappoint sana. Wapi? Wamenidisappoint mno kwa sababu nili expect mchezo mmoja mbora sana wa kiufundi kwa sababu wana hawa wachezaji wazuri wa kushindana na yeye kiufundi. Lakini bahati mbaya wamebeba maneno ya wahuni kwamba wao maneno ya hovi hovi tu kwamba wao ni wateja wa Yanga, kwa wakaja leo yani kama wamekuja kwenye uwanja wa vita wakataa kupambana. Wakati wanasahau sisi tuna mteja mwingine yuko mjini kule anakujaga vizuri tu na tunamla vizuri tu, lakini wao wamekuja leo wameuma sana meno. Nikajiuliza Singida wamepoteza kabisa quality. Mimi nikikuuliza chansi gani Singida ametengeneza leo, utanitajia tu moja ya kichwa ambayo ilipaa juu aliyopiga siyo nani yule. Lakini kingine hamna. Yule Morris Chakei leo kawa kama mitabachani. Anaimba yeye, anakimbiza yeye adui. Maarufu Chakei sijui ndio huyo huyo. Yaani kawa kama mitabachani. Yaani muda wote anakimbiza yeye, anaimba masongi yeye, anapiga bastola yeye, kila kitu kafanya yeye kama mza kanuni. Tukamwangalia tukasema huyu mchezaji kapanic, lakini sio quality yao. Lakini tunaelewa kwa nini walipanic. Walikuja na maneno ya kihuni ambayo walibeba kwenye vichwa vyao, wakaamini wanaweza kushindana na Yanga kihuni. Watoweka sawa quality yao, na sisi Yanga tulichokifanya 15 minutes tulivyoangalia Singida kwamba wamekuja kihuni, wamekuja kutuonyesha kwamba wao wanaweza mchezo wa kihuni, tukafungua lile tukafunga file la ligi kuu ya NBC, tukafungua file la CAF Champions League. Tumetumia file kurasa mbili tu leo za Champions League kwenye mechi hii. Kurasa hizi mbili. Wakati zipo kurasa ngapi? Zile ndio kuna kurasa 99. Tumetumia kurasa hizi mbili tu leo, na kurasa ya kwanza iliandikwa muuaji Pacome ndio akapewa na Gamondi. Hem, tumia mambo yako leo. Ndio akaja kuwaonyesha watu wadogo leo. Kaja kapiga goli moja la wakatili na kukumbusha miaka ya nyuma, sio kama ulikosha zaliwa jeni. Lionel Messi alipiga 1-2 na Michael Sylvester. Barcelona hiyo na Arsenal. Tatap ndio amekifanya Pacome leo. Kapiga 1-2 na beki mmoja, sio nani yule. Kampa pap beki apagawa kamrudishia Pacome. Pacome akavuta jino moja. Sijui kama mmemuona metacha mnata. Tumemuona. Mmemuona eh? Mengi mazuri. Sasa mengi mazuri kwenye lile goli alipiga magoti anaomba msamaha. Fuatilieni ile clip mtaona. Pacome baada ya kuomba 1-2 ilivorudi, metacha akapiga magoti mikono juu. Baba usiniue. Pacome akamwambia sio leo, sileti hapo. Akapeleka pembeni kule mbali. Yeye kapiga magoti chini, wachezaji wake chini, ngoma imeninginia kule. Yule ndio profesa wa mpira Pacome Zuzua. Sasa wavimba macho fulani hivi. Katikati hapo walianzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda hata kuzungumza nao. Eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa. Pacome kama ataondoka Yanga, anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City. Lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya engineer Hersi. Hajaomba kuondoka kama inavyosemwa. Wewe unajua maana ya kuomba? Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake. Avery Coast alafu. Yaani aondoke Yanga kabisa. Ninasemaje kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe. Atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utachezesha na nani? Quality ile pale unachezesha na timu gani isipokuwa Yanga? Dennis Nkane amezima sana namba 2. Sio amezima. Dennis Nkane nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or, ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxim pia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto, kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa naita kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje? Watu chai. Mtoto wa hatari yule. Nkane? Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli. Sana boli. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nixon Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga. Kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema huyu sio ina ina nini? Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane, ameingia leo na ameonyesha kwa nini engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Yanga Africa. Bonge moja la mchezaji. Fantastic manake nini? Okay. Amecheza vizuri sana. Namna baba alikuwa anacheza, lakini pia kuna moja alikosa, tumeona kiwango kizuri sana kwa Duka Boy.
Yani leo kama kuna siku hawa bodi ya ligi vichwa vimewauma kutoa tuzo ya man of the match ni leo. Sisi tulikuwa tunaona hapa VIP walivyokuwa wanaulizana nusu wa kunjane juu hapa. Huyu anasema Duke, huyu anasema Nkane, huyu anasema Pacome, huyu anasema Aziz. Kila mtu ana jina lake pale juu. Lakini mwisho wa siku hawakubaliana aliye neno gani nzuri hapa niliweke? Aliye nini? Hilo. Lile la metacha lile. Kuna kitu Dani kamfanya metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi. Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo, kile kitendo sasa. Kwa hiyo na nyie mtatumia. Tesa neno kutesa limekaa line line kidogo. Kuna kitendo fulani hivi. Kuna kitendo fulani hivi amekifanya Pacome kwa metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa. Mnaona na nyie mnabishana majina eh? Kile kitendo ni kigumu kukielezea. Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo. Kwa nini ndugu? Hata jirani yako huwezi kumfanyia. Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanya metacha. Kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo. Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii. Ni Ballon d'Or. Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or. Kubwa zaidi. Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu unajua upande huu walipanga viberengi wawili huko kwa Nkane. Kawazima wote. Alafu ana papara. Kija kupara na panda, hujuma mali nyarudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Tanzania national team aitwe. Akatusaidie mechi zile za Kongo, mechi za mwa kubwa wale. Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao. Sijui Kongo. Hata mechi ya Kongo tungempata ile. Yule ameshakelia singetembea mimi nakwambia. Nkane angeitwa national team kipindi kile. Tusingelia sisi kule kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri ameshakelia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu. Nimeutazama leo. Ndio mara ya kwanza leo nimeutazama msimamo wa ligi. Masanza sema alikutumia. Mara ya kwanza nimeutazama msimamo wa ligi na kilichonishtua ni kwamba kumbe Yanga tunaongoza ligi tuna kiporo. La kwanza tuna kiporo kumbe na hichi kiporo tutafanya kama pweza. Tajiria gizani hichi. Ehe, alafu kilichonishtua kingine kumbe kwenye goal difference Yanga ambayo inasemwa haichezi vizuri, performance imeshuka. Tuna goal difference 13. Mwingine huyu 13 kolo. Hakuna mwingine. Yani hakuna timu yenye performance bora kuliko Yanga ambayo imeshuka uwezo. Mechi nane ya mjerusu goli mpaka hivi sasa. Hiki na yandoka na namba 3. Asio diara sasa. Sababu kuna komeni pia kaingia hapo. Na tunamwandaa pia mshei naye achukue clean sheet yake. Naomba nakwenda vizuri mbele na mimi siku nitaje kuchukua clean sheet yangu. Ni swala muda tu. Ipi utakaochukua? Mbele huko kwa mfano mechi ya marudiano tukicheza na wale makolo. Mechi ya marudiano kwa mfano tukarudiana na Simba raundi ya pili. Hebu niweza kuniamini nikajichukulia mimi clean sheet yangu. Na ubingwa. Sasa kama Diara kaweza kucheza mechi ile kwa mazoezi aliyofanya kwenye noa. Mimi ni nani nikae pale avi kikimbii nisizuie mashuti ya Ateba. Clean sheet Yanga tutachukua wote. Au nakumbuka shuti la Ateba eh? Alipiga lipi kwanza nimesahau. Taja hapo kwa sababu alidribble tu akachukua Diara. Kwa hiyo hizi clean sheet ndugu yangu amechangia Komeni, kachangia Diara, atakuja Msheri na mimi nakuja kuchukua ya kwangu mzunguko wa pili. Kwa sababu sisi timu pekee ambayo tunaionea zaidi nchi hii ni Simba. Niliwaambia juzi Yanga inaweza kuifunga Simba hata ikiwa imefungwa kitambaa machoni. Wachezaji wote na tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu sisi tutafanya kazi ni kukaba tu. Alafu goli watafunga wao. Unaona bofu kiasi gani? Ni timu mbovu kuliko zote zokutana nazo msimu huu. Shida kubwa kwao iko wapi? Ubovu tu, hawana shida. Shida yao ndio huo ubovu. Yaani katika timu mbovu Yanga amecheza nao msimu huu ni ile mechi ya tarehe 19. Wale nawaambia tunaweza siku. Waambie ni bodi ya ligi watufunge vitambaa wachezaji wote machoni tusione mbele. Tucheze na Simba. Na umejika katikati ya wachezaji. Maana Singida na Simba wamecheza nani? Ipi ni bora? Singida. Wakipunguza mzaa kidogo tu watengeneza asali. Sijaona kwenye utabiri wangu atakaa nafasi ya ngapi kolo, sijaona bado. Ila Singida kwa uwezo huu akipunguza vitu fulani tu msimu huu anatengeneza asali. Hata nafasi ya pili kuondoa. Yaani si sasa shehe wazungumza timu na hiyo timu inafungwa na Yanga, afu hiyo timu vipi? Timu inajifunga yenyewe, unazungumza kwenye mjadala mkubwa kama hii. Singida wakiacha tu vitu fulani hivi. Wakifocus kwenye mpira, wakaacha haya maneno ya wachambuzi kwamba nyie wateja wa Yanga, wakafocus kwenye football. Wanaweza kutengeneza asali msimu. Wana timu nzuri sana. Wana wachezaji. Angalia saba walikuwa wanafanya eh. Wanatoa mtu anaingiza mtu na wao. Sema sasa ndio hivyo quality inazidiana. Wao kitoa mtu wao kiingiza mtu wetu, sisi tunamuingiza Clement Mzize. Tunamuingiza na lingine mwingine yule. Mudathiri aliingia. Baadaye akaingia Max, akaja kuingia Baka. Bwana Jumamosi, Azam Complex.
tuna assignment moja wana Yanga ya kuifanya. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunacheza kwenye uwanja wa Azam FC. Ndio siku ambayo sisi kama Yanga tunataka tukawaonyeshe wageni ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga. Azam Complex. Yes, Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile. Unazijua zile nondo za Azam? Kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale. Sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno hata rangi za blue zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi kazi yetu ni kuficha rangi ya blue yoyote pale Azam Complex. Blue na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo. Tujae wote pale. Wanaingia watu 6000 pale, 6000, 7000, 9000. Tunaujaza ule tunatokaamua mimi nitaongea na engineer. Tutaamua tuangalie ndani, tuangalie na nje. Sababu hiyo ni mechi muhimu kweli kweli ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi wana Yanga tiketi siku zimeshaanza kuuzwa, kila mtu akimbilie kwenye ticket. Jumamosi njoo Azam Complex. Sisi mashabiki wanatuuteke uwanja, afu tumwachie Pacome ateke mechi.